City Stars went through to the finals after eliminating Kariobangi Sharks in post-match penalties. City Stars blew a 2-0 lead to draw 2-2, forcing the match into penalties to decide the winner. Waradi kujaribu kumtafuta pembeni kule Samuel Kapeni, naye bila uchoyo wote akam karimu kumwandalia Vincent Otieno nafasi ya kuweza kucheka na wavu goli la kwanza la mapema. Bado walikuwa na mashambulizi tena kwa mara nyingine, cheza kule kwake Samuel Kapeni ambaye alileta cross nzuri kwa kutumia kichwa. Mara hii Vincent Otieno anakwenda kuandikilia goli la pili, goli safi. Ushirikiano wa Samuel Kapeni na Vincent Otieno ulikwenda kuzaa magoli mawili ya haraka kweli kweli kuwapatia uongozi wa mapema hawa vijana wa Nairobi City Stars kama tunda. Lakini kipindi cha pili walianza na moto wa radi hawa Kariobangi Sharks, naye Kennedy Onyango alimpiga mtama pale Tyson Otieno na kukua na budi bali kuweza kupima miguu 12, naye Kevin Otiala piga penalty nzuri kweli kweli. Mwisho wa siku ilikuwa tena mashambulizi ya meza kuandaliwa upande wa pili kule, leta cross nzuri kwa Kevin Wangaya, jaribu kugeuka moja mbili pale, cheza pembeni kwa Leon Levitt, jaribu kuleta cross kule mbali, jaribu kuokoa Steven Juge, kashuka kwenye mguu wa Tyson Otieno ambaye bila kupoteza muda Kennedy Onyango piga penalty ya mwisho pale, goli nzuri. Kibduaza hapa John Otieno Toldo tiara pale, au Steven Juge alifanya kazi bora, aliweza ku jinyumbua pale kwa kutumia mkono wake wa kulia, kaokoa mkwaju ule wa penalty kumwacha Fortune Moto akijiuliza maswali mengi kabisa. Alitoka